majina naitwa Saddam Xavier Okiando. Ni mwenyekiti wa chama cha wachimba madini mkoa wa Mbeya. Kwa kifupi tunaita Mberema, nikiwa na maana ya Mbeya Region Miners Association. Kimsingi chama hichi makao makuu yake yapo Chunya, yani hapa tulipo. Tunajishughulisha na wachimbaji wa madini mbalimbali, nikiwa na maana dhahabu, chokaa, madini ujenzi na kadhalika. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza na kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kufika leo hii au kututembelea Chunya. Naam, kama nilivyojitambulisha awali, ni mwenyekiti wa chama cha wachimbaji mkoa wa Mbeya. Leo hii au kipindi hiki ni kipindi ambacho kama taifa tunaingia kwenye uchaguzi mkuu ambao kila raia au mwananchi mwenye zaidi ya miaka 18 aliyejiandikisha ana nafasi ya kupiga kura. Hasa sisi kama wachimbaji tumetafakari, lakini pia tumeona twende na upande upi sasa. Bila kupoteza muda, sisi wachimbaji tunaungana na Watanzania wengi au na wachimbaji wengi wa kanda ya Ziwa na sehemu nyingine ya kwamba ifikapo Oktoba 29 tunatiki. Na hatutiki tu kwa mkumbo, tunatiki kwa sababu maalum. Ikumbuke mnamo mwaka jana mwishoni kuelekea mwaka huu, Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitupatia sisi wachimbaji wa mkoa wa Mbeya vitalu au leseni zaidi ya 1500 kuhakikisha kwamba kila aliye mchimbaji asiyekuwa na leseni au vikundi vya wamama na wale wote wenye uhitaji wa leseni waweze kuzipata leseni zile. Kipekee sisi kwetu hiyo ni alama kubwa sana. Alionyesha moyo wa dhahabu ambao hatuna namna kumlipa zaidi ya kuamka tarehe 29 mapema kwenda kupiga kura za ndio kwa rais, kwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi na kurudi nyumbani kupumzika. Kwa hilo tu na mengine mengi aliyotufaa, tunazidi kusema asante kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo la pili ni mwendelezo wa utunzaji wa amani na utulivu ndani ya nchi. Ieleweke tu wazi kwamba hakuna namna unaweza ukafanya shughuli zozote kwenye nchi ambayo haina amani, kwenye nchi ambayo haina utulivu. Daktari Samia Suluhu Hassan amelisimamia hili kwa nguvu zake zote, kwa akili zake zote, kuhakikisha nchi inabaki kuwa tulivu wakati wote, nchi inabaki kuwa na amani wakati wote. Na sisi wachimbaji tunaweza kufanya shughuli zetu kupitia hilo tu. Sasa kwa hili na mengine mengi tunaona tufanyeje sasa kwa huyu rais ambaye kimsingi anagombea tena nafasi ya urais, anatetea tena nafasi ya urais. Tumeona ifikapo Oktoba 29 tutasimama, tutaamka pamoja, tutasimama na kwenda kupiga kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi, nikiwa na maana kuanzia madiwani wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wabunge wa Chama cha Mapinduzi, na isitoshe kwa rais, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo jingine ambalo natufanya sisi wachimbaji tumpigie kura za ndio au tukipigie kura za ndio Chama cha Mapinduzi ni hali ya mfumuko wa bei ya dhahabu. Ndugu mwandishi wa habari, bei ya dhahabu inaimarika kila siku. Bei ya dhahabu inapanda kila siku. Yaani bei ya dhahabu inafanya maisha ya yeyote aliyopo kwenye sekta ya madini au kwenye uchimbaji kuweza kumudu mahitaji yake kiurahisi zaidi. Bei ya dhahabu kwa mfano leo gramu moja yenye usafi wa 100% ni 295. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba wachimbaji wengi wananufaika na serikali iliyoko madarakani ambayo kimsingi inagombania mambo yenye tija. Lakini hiyo 295 niliyoitaja ni bei ya masoko ya dhahabu kama dila nilokuonyesheni. Kimsingi bei ya dila ni zaidi ya 328 bei ya leo. Kwa hiyo bei ya dhahabu yenye mvuto zaidi na tufanye sisi wachimbaji tunapofika tarehe 29 tuamke twende tukapiga kura za ndio kwa Chama
cha Mapinduzi. Yapo mengi yaliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Yapo mengi yenye tija. Ujenzi wa barabara, nikiwa na maana ya miundombinu, madaraja kwa upande wa sisi huku watu wa Chunya, lakini pia jimbo la Lupa naweza nikasema kwa ujumla. Barabara zinazopitika. Zote hizo kwetu sisi ni sababu za kumteua au kumchagua au kuwachagua tena wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kimsingi hayo na mengine mengi yote yanatufanya sisi wachimbaji wa mkoa wa Mbeya kusimama pamoja kwenda kupiga kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi.